kwa sababu chanjo ni dawa sawa na ni muhimu sana kwa sababu kama kinga tulishachanja kinga nyingi sana huko kutoka tuko watoto na mpaka vitu vimekuwa kama kutoa siri singetoa siri huko awali kwa kwa anayeona umuhimu si lazima kama walivyosema mpolisi la usika kwa kwa anayeona inahitaji wa muhimu na si ni lazima tuoskeni kwa aje tu kuchanja haina madhara. Let's mimi nimechanja niko sawa na nimepata certificate zangu kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja na serikali ya kwa ujumla kwa ujumla leo katika kijana sawa nataka tuzime madogo madogo. Mecha kuambia kwa sababu sio swala lazima uwezi kumconvince na elimu nyingi zimeshatolewa kila siku na bado wizara inaenda kutoa elimu. Lakini bado vijana wanakuwa ni wazito kuja na bado nikiangalia na places ziko opening hakuna foreni shida nini? Ni swala dakika tatu tu. Mimi sijatumia muda. Sasa nimekuja kwa kazi hii maru. Kwa nimechanja lazima nikusawa na nyumbani. Tuambie sasa vijana na washauri waje, wasiogope. Chanjo ni muhimu sana, waje wasiogope. Yeah. Wajitokeze. Naitwa Mr. Albert Muro, ni mkazi wa Mbezi Juu, Mbezi Ndombo. Hasa kilichonihamasisha kuja kuchanja ni baada ya kufanyika utafiti na mheshimiwa rais akachanja. Na mama kama ingekuwa sio sahihi asingekubali kuchanja kwa sababu ndo mkuu wa nchi kwa kushirikiana na wizara ya afya. Kwa hiyo lazima nimuunge mkono kwa alichoonyesha. Ila kwa na washauri wana Mbezi Juu waje wachanjwe. Na hii chanjo ni salama, wasio na wasiwasi. Waachane na upotofu unaopoteshwa na baadhi ya wabunge. Hii chanjo ni salama kabisa na mimi naiunga mkono. Naitwa Mr. Albert Muro, kwa hiyo nashukuru sana kwa ushirikiano wenu makini. Mungu awabariki na aendelee kumlinda Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mimi naitwa Dr. Ayub Kibao, ni mratibu wa kudhibiti ukimwi mkoa. Tuko hapa leo katika viwanja vya Uhuru kwa ajili ya utoaji wa chanjo ya COVID-19 au UVIKO-19 ambayo chanjo hii inazuia watu kwa ajili ya kupata maambukizi ya hivyo virusi vya COVID. Tuko hapa tangu jana na leo. Kwa kweli mwitikio wa watu wa Dar es Salaam ni mkubwa na kuanzia jana na baadaye tuliona kwamba bado kuna uhitaji wa watu wanahitaji chanjo na maana na leo imeendelea kwa ajili ya watu kuhakikisha watu wote au watakaokuwa wamejitokea ili waweze kupata chanjo. Tangu jana mpaka leo tumeona mwitikio ni mkubwa kwa rika zote. Tumeona katika kwa wazee, kwa vijana, wote wanawake, wanaume wote wamekuwa wakijitokeza kwa ajili ya kupata chanjo hii. Ni kwamba ukiangalia utoaji wa chanjo huko katika mabanda yote matano. Kuna mabanda matano. Na leo ukiangalia jana ilikuwa ni upya, lakini leo watu wameimarika, wameshazoea. Nakumbuka kwamba tunatoa vyeti katika njia ya electronic. Kulikuwa kuna changamoto kubwa ya jana ya watu ambao walikuwa wajia wengi ambao hawajasajili, lakini ilikuwa sasa lazima ukifika hapa waweze kuwasajili upya ili ndio waweze kutoa waweze kupata vyeti. Kwa hivyo kuna changamoto ya vyeti kwamba ni process kidogo, lakini leo watu wameshazoea, kwa hiyo wanafahamu, wamezoea. Kwa hiyo na tumeongeza baadhi ya vitendea kazi, kwa ndio maana unaona leo kila watu wanapokuja wanaondoka, kila watu wanapokuja wanaondoka. Itakuwa leo ndio siku ya mwisho au kwa mkoa wa Dar es Salaam kuna vituo 51 vyote vinatoa chanjo katika halmashauri zote 5 za Dar es Salaam, na upo mtu anakwenda tu na kutoa chanjo. Lakini pia nitoe rai kwa wakazi wa Dar es Salaam, ili akienda kule askae basi ajisajili kabisa kwa kutumia mfumo kwenye simu yake tu, ajisajili ili akifika pale atachoma chanjo, atapewa cheti chake. Na mwisho kabisa tuombe kwamba wananchi kwamba kuchoma chanjo kama tukisoma kwamba upati virusi, lakini tunaomba kwamba watu zile taratibu zingine zote za kujikinga na corona zifuatwe. Kunawa mikono kwa maji tiririka na kutumia sabuni, kutumia vipukusi au vitakasa mikono sanitizer kwa Kiingereza, lakini pia kutumia. Nimehamasika kuja kuchanja chanjo ya corona kwanza kwa ajili ya afya yangu, kwa sababu corona ipo na ukifuatilia takwimu mbalimbali watu wanakufa kweli kweli. Sisi hapa Tanzania kwa bahati mbaya hatakuwa wazi mara ya kwanza, lakini takwimu za ukiangalia takwimu za mataifa mengine na nchi jirani zilikuwa zinatisha.
Kwa mfano mimi binafsi nimesafiri hivi karibuni kwenda Kenya. Kule wenzetu wameka mpaka sheria kali. Ukipita tu mtaani huna barakoa, unakamatwa, unawekwa ndani. Na kuja kukutoa inabidi utoe hela nyingi sana. Kwa si hapa Tanzania tulikuwa tunapuuza, lakini tumesikia watu wengi wanapoteza maisha. Watu wengi wamekufa, wameangamia, wengine ni katika yani hata katika familia zetu. Watu wamekufa, lakini pia ukisafiri kwa mfano ukienda nje. Jinsi ya kupita tu kwenye mipaka ya wenzetu. Unapata shida sana. Kwa sababu last time nimesafiri kupima tu COVID unapima kwa dola 100. Hiyo wakati unaenda. Na wakati unarudi tena unalazimika tena kupima kwa hela nyingine tena. Na kwa bahati mbaya sana tulipofika airport tukaambiwa tena kwamba unalazimika kutoa dola 25 kupima tena corona. Sasa mimi ni mtu ambaye kidogo huwa nasafiri kwenda nje ya nchi. Nikaona pia naweza nikapata usumbufu namna hiyo tena. Na this time around pengine wangeweza kuniuliza kuhusu cheti. Labda cheti sina. Kwa nikaamua kwanza nichanje. Kwanza kwa ajili ya afya yangu. Lakini pia kukwepa usumbufu kama huo ambao ni mtu unapata usumbufu kiasi kwamba ukifika kwenye airport za wenzetu. Kupiti mpaka kuonyesha majibu au kuna kitu kinaitwa QR code lazima uonyeshe zile ukusome majibu yako na nini. Kwa hiyo kuna usumbufu mkubwa sana. Na tunaona katika nchi za wenzetu huko wanachanja. Baada kuchanja wako free sasa hivi watu wanaenda kwenye viwanja wanaangalia mipira. Kwenye public events watu walikuwa hawaendi. This time around tunaona watu wanaenda kwenye hizi public events. Yeah, na sisi hata mimi pia hiyo pia inanisaidia kwa sababu kuna sehemu nilikuwa siwezi kwenda. Nilikuwa naogopa siwezi kwenda. Lakini sasa hivi kidogo baada ya kuchanja naweza nikawa huru kidogo. Naweza nikaenda kwenye hizi public events na kuhudhuria mambo mbalimbali hata ya kifamilia.